Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Beatrice Askul ameahidi kuanzisha mazungumzo na mwenzake wa Uganda kufuatia madai ya uvamizi wa mpakani katika eneo la Busia ambayo unaathiri maisha ya wakazi wa sehemu hiyo. Shughuli za uchimbaji mgodi na raia kutoka nchi ya Uganda katika mpaka eneo la Amoni zimechangia uharibifu wa mazingira huku mito ikikauka. Kamishna wa kaunti hiyo Chaunga Mwachaunga pamoja na naibu governor Arthur Odera wamelalamikia uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli hizo za uchimbaji dhahabu. Pia wamaribu hiyo cause of the river. Tulipokuwa tuko ofisi, nilimzungumzia waziri, akasema anataka kuona to what extent hiyo river imeharibiwa. Na kuna mtu ameniambia sasa kwao manyumbani pia hawapati maji kwa sababu river kwa block. Na wakati kukinyesha, sengene ina cause flooding kwa hiyo maeneo yote because of that thing. Maji imeharibiwa, watu ambao wanategemea hayo maji yakishuka hivi yakienda kwa lake wanatatizika kwa sababu boda is being interfered with. Na pia nyumba za watu zimeanza kubomoka upande wa Kenya. The suspicion is that somebody is digging tunnels underground na imeanza kuwa tatizo kubwa kwa watu wetu hapa. As a ministry, I am going to face it. I am going to see what we can be able to do very fast with the leadership of Uganda. Because my counterpart on the other side is there to listen and to know some of these things that happen that she may not be knowing.